week. Hakuna mzazi hata kwa hii mashishi ako na haki ya kwamba mtoto wake ataenda shule kwa sababu ya uchumi imesorotwa katika taifa letu. Alafu unapata kuna mtu mmoja kwa kampuni moja, na hizo kampuni ni 13 yenye ilipatikana ni moja. Kampuni moja iko na 80 billion. Sijui kama watu wa Kisesi mnaelewa billion. Billion moja ikihesabuliwa saa hii 1 billion tutahesabu mpaka saa 2 ya usiku. Hii ni 80 billion. Hiyo ni pesa ya mtu mmoja. Iko kwa offshore account. Offshore ya wa Kenya ni M-Pesa, Fuliza, Mshwari, Dala, Shylock, sijui nini. Na kuna mtu mmoja jameni, na yeye ndio anatuongoza. Ako na 80 billion kwa account moja. Hiyo sio wizi ya jamii. Hiyo sio wizi ya wa Kenya. Hiyo ni wizi ya familia. Na wao ndio wanasimamanga wanaita watoto wa watu waizi. Na nimesimama mara mingi nikisema, wewe mwizi unaita watoto wa watu waizi. Hakuna mtu alishughulika, sio Kenya imefanya hiyo investigation, ni Mungu amelete ripoti kwa mesa. So mimi naomba rais ukirudi kutoka Marekani usifanye kazi nyingine. Tafadhali sukuma watu watuambie sasa ni nani na nani ndio marafiki yako mwenye mko na pesa kule nje. Hiyo ndio muhimu tu. Tunataka kujua sasa wakora wote wa Kenya. Alafu sasa mkuje yetu ndogo ndogo hii. Mimi Matiangi nani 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 watu wadogo wadogo hii tufanye lifestyle yetu pia. Ili tuoneshe hao wa Kenya kwamba wacha kuhubiri kwa kanisa na umefalia. Wacha kukaa kama umbwa mwitu yamefalia ngosi ya kondoo. Hii ni hatari. Hatujai wana maneno kama hii. Hatari. Hiyo pesa ikiletwa hapa Kenya italisha nyinyi wote wa Kenya nyinyi. Saidi ya mwaka 5 watoto wenyewe wataenda shule, kila mtu atakuwa sawa. Pesa yenye mtu mmoja hapo peke yake.